Nyambu, mkazi wa Taita Taveta. Leo tumekutanika hapa kwa sababu ya kupinga propaganda na uvumi ambao unaenezwa na ma MCAs ambao sisi tuliwachagua. Leo nataka kuambia hivi, tumewavumilia sana, tumewaangalia sana, lakini leo tumeamua tuambie ukweli. Enough is enough. Tumechoka na mambo yenu. Kuna baadhi ya ma MCAs ambao tunajua njama zenu fiche, tumenyamaza. Kuna mata MC ambayo tunamjua, ambayo ni mgange ward, ambayo anataka kiti cha ubunge. Huwezi tumia njia kama hizo kumdhalilisha governor. Tafadhali bwana MCA, fanya kazi yako ambayo umekuchagua ufanye. Kuna MC ambayo pia tulimchagua katika Mbololo ward. Bwana MCA, fanya kazi yako tafadhali. Kwa sababu watu wa Mbololo ward tayari walichoka na wewe. Leo tunataka tukwambie kinagaubaga. Mara nyingi tumejaribu kuficha aibu yako, lakini wana MCA leo wacha tukwambie ukweli. Kuna mpaka mradi ambao ulikuwa na wananchi. Mradi huo haujafikia mwananchi. Kuku umechukua umeka kwako. Sisi hatuwezi kukubali. Mradi wa kuku ni wetu. Tuletee mradi wetu tufaidike nao kama wana Mbololo wani. Kitu ingine bwana MCA, barabara ni mbaya. Haujashughulika nazo. Umeenda kushughulika na mambo ya governor, na governor anafanya kazi yake. Achana na governor anafanya kazi yake bwana MCA. Tafadhali governor MCA wa Kaloleni wale. Fanya kazi yako bwana MCA. Mambo ni mengi umefanya, tumeona, lakini tafadhali achana na governor afanye kazi yake. Kuna njia nyingi tunaweza tumia za kuwatoa kwa hiyo kiti jamani. Tunaanza sign signatures na tuwatoe. Maana sisi tumechoka. Na kuanzia kesho. Kuanzia kesho wacha tuambie hivi. Kuanzia kesho MCAs tunaenda ku sign signatures na tuenda kuhakikisha kwamba huu upuzi wenu tunaenda kumaliza na nyinyi. Tunasema enough is enough. Tumechoka. Asante sana.